Waheshimiwa wadau wa elimu wilaya ya Mlimba, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Naitwa Josephat Kulwa, na lengo letu ni kuhakikisha tunapata mtihani ambao upo vizuri, upo katika standard zote, nikimaanisha umefuata vigezo vyote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa ajili ya manufaa na maendeleo ya watoto wetu na pia taifa letu la Tanzania. Okay? Naamini wote tunatunga mtihani ambao upo bora, lakini ni kwa nini tunatofautiana? Tunasema mtihani huu ni bora zaidi kuliko mtihani huu. Ni vitu vichache tu ambavyo vinafanya sisi sote tutofautiane, na vitu hivyo viko ndani ya silabasi, viko ndani ya formati, viko ndani ya material yote yale yanayohusika katika uandaaji na utungaji wa mitihani. Mimi katika usimamiaji wa utunzi wa mitihani, kuna vitu baadhi ambavyo huwa ninavifuatilia sana. Vitu hivyo, kwanza ni silabasi, pili ni formati, tatu ni kalenda ya shule inaonyesha idadi ya vipindi kwa mwaka, na cha nne huwa na angalia pia na school timetable za baadhi ya mashule husika, nazicompare, naziangalia. Naomba tukaitizame silabasi yetu ya biology na biology syllabus for ordinary secondary education from 1 up to form 4 2023 ilianza kutumika 2023. Nitaenda moja kwa moja katika vipengele ambavyo mimi huwa ninavikonsida sana wakati naandaa mtihani. Okay? Nita scroll kwa sababu huku sina shida sana. Yes. Paka tashuka mpaka hapo. Na hii ni syllabus na hivi vipengele I know sisi sote tunavifahamu. Syllabus ina vipengele vingi ambavyo vimeorodheshwa hapa, nitakusomea. Kuna main competency, specific competency, learning activities, suggested teaching and learning methods, assessment criteria, suggested resources na number of periods. Naamini walimu wengi hivi vipengele huwa wanavitizama na wanavifuatilia wakati wanapoandaa mtihani, haswa kipengele cha main competency, specific competency huwa wanavifuatilia sana. Ila sasa mimi katika kipengele ambacho huwa nakifuatilia zaidi katika syllabus wakati naandaa mtihani wangu ni number of periods. Na izumu kidogo kwa sababu ndio nitaenda kuishughulikia zaidi katika kipindi hiki. Na taizumu number of periods. Hii ni idadi ya vipindi katika topiki husika. Yaani topiki yangu mimi ina idadi ya vipindi vingapi? Nikishagundua topiki yangu ina idadi ya vipindi vingapi, basi moja kwa moja nitaenda katika school timetable. School timetable itanisaidia tu kujua somo langu ninalofundisha la biology form 1 kwa wiki lina vipindi vingapi. Hapo kama somo ninalolifundisha mimi shuleni kwa wiki lina vipindi vitatu, tafasiri yake hii topiki ili nije kuimaliza natakiwa niwe na wiki ngapi mbele? Ina maana nitachukua ni 3 ambavyo kwa wiki vipo
Mwezi una wiki ngapi? Mwezi mzima una wiki 4. Nitazidisha mara 4. Ina maana idadi ya vipindi kwa wiki mara 4, ambapo ndio wiki zinazokamilisha mwezi. Ina maana kwa mwezi mzima nitakuwa nimehudhuria vipindi 12 darasani katika hii topic. Ina maana ili hii topic iishe, ninahitajika kuwa na miezi mingapi? Ina maana kama 12 ndio mwezi mmoja, ukienda mwezi wa pili itakuwa ni 24. Hapa zitakuwa nadaiwa vipindi vitatu kuikamilisha hii topic. Tuchukulie mfano. Ina maana mwezi wa kwanza nitaifundisha, mwezi wa pili nitaifundisha, alafu itanidai tena vipindi vingine vitatu, ambapo ni wiki ya mwezi wa 3. Nikishagundua kwamba hii topic ilimchukua mwalimu miezi 2 na wiki 1 darasani kufundisha, naangalia sasa mtihani ambao nataka kuutunga mimi sasa hivi nipo mwezi wa ngapi? Ina maana kama ninataka kutunga mtihani nipo mwezi wa pili, ina maana moja kwa moja hii topic nitatunga mpaka katikati. Ina maana walimu bado hawajamaliza kuifundisha kulingana na syllabus. Ina maana ili nitungie mtihani mwanzo mpaka mwisho hii topic, ni lazima kwanza nipige calculation ya vipindi, niangalie mimi niko mwezi upi, nipige calculation ya vipindi kwa mwongozo wa syllabus na mwongozo wa school timetable pamoja na kalenda ya shule. Nikishaziunganisha hizi syllabus, school timetable na kalenda ya shule, nikishaziunganisha zote kwa wakati mmoja, zitanipatia jibu la moja kwa moja kwamba uko mashuleni walimu watakuwa wameshafundisha mpaka hapa. Ina maana mimi mtunzi wa mitihani ninatakiwa nitunge mtihani mpaka hapa. Sasa hapo ndo format inakwenda kuhusika. Naam, kuna jambo nataka tuweke sawa kidogo hapa katika kuitizamia format hizi, format mpya. Nitaenda moja kwa moja katika somo la biology. Format ya biology kwa form 2 kama sikosei ilikuwa na topic zaidi ya zisizopungua 9. Ikaja format ikatoka. Hiyo format ilikuwa ni mkondo wa amali. Ilivyotoka ile format, ukiangalia kweli ni mkondo wa amali, a vocation stream, ambapo kuna baadhi ya masomo hayamo mle ndani. Wakati ule wa format ya zamani, maada zilizokuwa zinafundishwa ni maada zisizopungua 9. Wakati format hii ya mkondo wa amali, mada zilizoanza kufundishwa zilikuwa ni 3. Mada 3 ndizo zinazofundishwa mpaka leo tunapoongea. Tafasiri yake ni nini? Ina maana watu wametoka kwenye utaratibu wa kufundisha kwa kutumia format ya zamani yenye mada isiyopungua 9. Ina maana wanafundisha kwa format ya sasa ambayo ni mkondo wa amali kwa mada 3. Walimu wanafundisha hivyo mashuleni. Na sisi tumesema ni okay wafundishe kama format ya mkondo wa amali inavyoelekeza. Wafundishe kabisa. Sasa kwa namna hiyo ina maana mtihani utatungwa kwa kufuata mada 3 na si
maada zile zingine 9. Ndio maana tunapotoa tunaposema nao tunasimamia utunzi wa mitihani na tunatunga mitihani. Kwa mfano katika somo la biology ni lazima tuangalie, je, maada zile tajwa 3 ndizo zinazoshughulikiwa kwa form 2? Hakuna maada zingine zilizoongezwa na huyu mtunzi? Maana kama darasani tunafundisha kwa mada 3, it means hata mtihani utatungwa kwa mada 3. Hilo tuliweke sawa. Wakati huo huo tukiendelea kusubiri fomati mpya itoke ya ufundishaji wa haya masomo katika mkondo wa kawaida. Kama tulishaanza na mashule yanafundisha mada 3 katika form 2, ina maana tuendelee kuconcentrate katika mtihani wetu na hizi mada 3. Hiyo ndio sababu iliyofanya siku moja ni posti hii format katika grupu, kwamba sasa hivi inayofuatwa, format inayofuatwa ni hii ya mkondo wa amali. Wakati huo tunasubiria format ya mkondo wa kawaida, na ndio maana walimu wanafundisha hivyo kwa kufuata format hii. Natumai hapo nimeeleweka. Kama tunafuata format hii, twende tukaangalia utungaji wa maswali kufuata format hii unavyokuwa. Okay, twende moja kwa moja tu kwenye somo la biology. Katika somo la biology, scroll down. Yes. Okay. Haya. Hii ndio format yetu for both school and the private students. Okay. Kama nilivyokuambia, hii ni format mpya ambao nao inafanya kazi. Tutakwenda kuangalia kwangu mimi ni huwa ninaitumiaje katika utunzi wa mtihani. Ni vitu gani naviangalia? Tunaenda pale pale kwamba ni vitu gani ninaviangalia. Introduction ya format sina shida nayo sana wakati natunga mtihani wangu. General objective hizi nimeshaziangalia kule, wanaziona kule, sina shida nayo katika utungaji wa mtihani wangu. Main competencies, hapa kuna swala hapa. Kama ilivyo katika syllabus, tutapata main competencies na specific competencies. Tumeshaiangalia kule, ina maana huku sina haja sana ya kuconcentrate nayo. Kwa hiyo nitaenda zaidi katika assessment hapa huwa ninakuja hapa sana. Hapa faida ninayoipata ni kwamba mtihani wangu mimi ninagawanyaje maksi na ninagawanya katika sehemu ngapi. Ina maana nipate max to be covered, nipate na total section. Mtihani wangu utakuwa na sehemu kuu ngapi na mgawanyo wake wa max ni upi? Naanza. The assessment will consist of one theory paper lasting 2 hours and 30 minutes. Mtihani uhakikishe, mtihani wangu wa theory uhakikishe unafanyika ndani ya masaa 2.5. Hii ni theory, inafanyika ndani ya masaa 2.5. Point ya kwanza ya kunoti nitaiweka pale juu. For student with special needs, kwa watu wenye mahitaji maalum, ina maana the duration of the assessment will be 2
2 hours and 55 minutes. Sasa kwa watoto wenye mahitaji maalum utachukua ni masaa 2 na dakika 55. Hapo na penyewe sina shida kabisa. Ni vitu ambavyo nitavikurudi pale. The paper will consist of section A, B and C with a total of 10 questions. Hapa hizi ni instruction. Instructions should be written. Tusisahau, maelekezo ni lazima yaandikwe kumwongoza mwanafunzi ajue anachokifanya, ajue kabisa kwamba mtihani wangu ninaofanya una section A, una section B na una section C. Mtihani wangu na section zote hizo zina jumla ya maswali 10. Mwanafunzi ajue na andikiwe pale wakati mtihani unaandalika. The students will be required to answer all the questions. The paper will carry a total of 100 marks. Haya ni maelekezo kwa mwanafunzi. Ina maana nakagua kipande mpaka kipande, hatua mpaka hatua. Haya, section A. Section A will comprise 2 objective question. Tujue hilo. Section A will comprise 2 objective questions. Sawa? Maswali mawili tu katika section A yatahusika. Ina maana ndio utadili nayo. Ina maana hata kama nasimamia watunzi wangu wa mitihani na hakikisha biology section A pana maswali mawili. Question 1 will be in multiple choice consisting of 10 items, each carry 1 mark, totaling 10 marks. 10 marks. Ina maana pia katika utunzi wangu wa mtihani ninahakikisha swali la kwanza litakuwa katika multiple choice, na si tu kuwa katika multiple choice, litakuwa na item 10 ambazo jumla yake zitakuwa na maksi 10. Ina maana kwa kila ka item kamoja maksi moja. Nitahakikisha nimesimama vizuri katika engo hiyo. Question 2 will be a matching item. Question consisting of 5 items, each carry 1 item. Ina maana swali la pili itakuwa ni match item ambayo itakuwa na maksi 5 na maswali 5. Zitakuwa na item 5 ambao jumla yatakuwa section A itakuwa na maksi 15. Nitahakikisha section A kweli na maksi 15 na niandikie kama ni swali number 1 section A with the total of 15 marks. Hiyo ni section A. Tuna maswali mawili hapo, swali la kwanza na swali la pili. Twende swali la tatu linatoka wapi? Na section B. Section B will have 7 short answer questions. Each question will carry 10 marks, making a total of 70 marks. Tujue kwanza kitu cha kunoti. This is competency based. It means hata kama ni match item, hata kama ni multiple choice, unatakiwa kutengeneza swali lako na kuliweka katika mfumo wa competency based. Ina maana nisitunge tu kwa sababu mwanafunzi ataweka machaguo. Hapana.
nitadili sana katika competency base. Natumai hiyo iko inaeleweka. Section B ni short answers with 7 questions, ambapo hizi 7 questions, short questions, na kuwa na 70 marks. 70 marks. Sasa tuje tuone. Okay? Na kwenda juu mpaka hapo. Ina maana hizi short answers katika section B zenye marks 70, ina maana kila swali kuanzia swali la 3 mpaka maswali 7 ni mangapi wakubwa? Maswali 9 mpaka swali la 9. Si ndio? Ni kweli kabisa, ndio nafika 10. Haya, tunaenda tena. Hii section B kuanzia swali la 3 mpaka swali la 9 linakuwa na max 70, ambapo kila swali litakuwa na max 10. Ina maana swali la 3 litakuwa na max 10, swali la 4 litakuwa na max 10, la 5 litakuwa na max 10, la 6 litakuwa na max 10, la 7 litakuwa na max 10, la 8 litakuwa na max 10, la 9 litakuwa na max 10. Jumla max 70. Ni short answer questions. Haya maandishi yanaweza yakawa ni madogo katika kuyatamka, lakini ni makubwa katika maana. Short answer questions maana yake ni nini? Majibu kwa ufupi, na sio swali kwa ufupi. Hapa majibu yawe kwa ufupi, lakini sio kwamba swali liwe kwa ufupi. Ina maana swali li base katika competency base, maelekezo, alafu mwanafunzi ndo aje anaweza akajibu kwa ufupi hilo swali lako. Kwa mfano, okay? Kwa mfano, swali la 3. Wanafunzi wa kidato cha kwanza wanalalamika na kudai kuwa somo la biology liondolewe, halina faida yoyote katika maisha yao. Wewe ukiwa form 2 unaliteteaje somo hili kwamba lisiondolewe katika mtaala? Toa majibu kwa pointi 5. Swali linakuwa limenyooka. Ni competency base ila short answer. Hapo tumeelewana, natumai. Twende tuliangalie swali section ya mwisho. Section ya mwisho, section C will have one essay questions carrying 15 marks. Swali la essay ambalo pia litakuwa kule katika competency base. Ina maana sio mention tu, explain tu, no. Ni lazima nianze na hadithi ambao ndani yake nitatengeneza swali. Na hili ni lazima nianze na hadithi ambapo ndani yake nitatengeneza swali. Hii ndio tunaita competency base. Ina maana mtihani wangu wa biology utakuwa na maswali 10 yenye maksi 15, na hakikisha mtihani wangu upo hivyo. Hapa tunaongelea format ya mtihani wangu unavyotakiwa kuwa. Na twende juu. Haya, competence to be assessed. Competence to be assessed.
Demonstrates mastery of the biological concept, principle and processes. Hiyo ni competence to be assessed. Ina maana atakuja katika biological concept, principle and processes ndani ya biology. Kumbe hapa ndipo natakiwa ni katika topic zote na nakuja kuangalia, je, hii ni topic ipi? Psychological, anatomical and ecological process of living organisms. Je, imefika mwisho? Narudi naangalia number of periods katika topic hii ni ngapi? Je, nikizikalculate mwalimu kashamaliza kufundisha hii topic? Ndio, kashamaliza kufundisha. Hapo nikiwa form 1. Lakini kwa form 2 walishasoma form 1 na tunga tu freely maswali yangu. Lakini kumbukumbu katika competency base, kujielezea, kumjengea uwezo mwanafunzi wa kuumiza kichwa chake, kutafakari, understand, kumeasure understanding. Haya, communicating using scientific biological terminologies. Na hii kumbe. Haya, nita demonstrate mastery of scientific biological terminologies. Ina vipindi vingapi kule katika silabasi? Je, walishamaliza, walishafikia? Au kama hawajafikia wako wapi? Na mimi nitunge mpaka wapi? Hicho. Ya tatu. Haya, conducting biological investigations. Demonstrating mastery of basic skills of conducting biological investigation and preparing and presenting the result of biological investigation. Hapa ni namna ambavyo mtihani unatungwa. Kumbe katika kutunzi wa mtihani nitaangalia syllabus, nitaangalia format, nitaangalia kalenda ya vipindi vya masomo kwa mwaka pamoja na timetable yangu. Ina maana katika syllabus nitaangalia main competence, specific competence, nitaangalia number of periods. Alafu nitarudi tena huko kwenye format yangu. Mtihani wanataka uweje? Niguse wapi? Eneo lipi nilikave? Nikave eneo hili hapa mpaka hapa. Katika kukava eneo hili mpaka hapa, mwalimu anasemaje darasani kupitia hii topic? Kashafika? Ndiyo, syllabus inaniambia kuanzia muda huu alipo, tangu tufungue mpaka muda huu atakuwa ameshafika kwa mujibu wa syllabus. Na kuja kwanza kutimilika na competence base yangu. Kiingereza changu tukwe vizuri kichwani. Nifikirie ni njia gani naweza nikazipitia katika kutengeneza idea kichwani. Alafu hiyo idea nizalishie swali zuri sana. Tumai hapo tupo sawa sawa. Tupande juu. Kitu kingine cha kuwa nacho makini sana ni table of specification. Kwa sababu situngi tu mtihani, bali mtihani ninaoutunga nalenga nini? Nalenga remembering. Je, mtoto alifundishwa hiki darasani, atakikumbuka hapa? Atakitolea majibu yaliyo sahihi? Ina maana nihakikisha nitunge maswali kama yuko form 2,
nitunge maswali ya form 1 pia ni ya include katika form 2. Nione je, mtoto bado tulichompa form 1 anacho? Tunaendeleza ile understanding yake, tunaendeleza ile capacity yake, tunaendeleza ile ujuzi wake. Hilo pia ni lazima nijue mtihani wangu unatunga, situngi tu, natunga kwa ajili ya kupima nini? Natunga kwa ajili ya kupima remembering ya mwanafunzi. Nikisoma swali nikijua ni swali mbona nimeendelea tu, hapana bana. Ili swali lina faida gani? Linamwezesha nini mtoto kufanya nini? Na kuja kupima understanding, uelewa. Alipokuwa nafundishwa alielewa hii sehemu? Ina changamoto kidogo nakuja kupima, tunakuja kumeza. Je, alielewa? Wakati pindi kile mwalimu anafundisha the importance of biology, mtoto alielewa maana ya importance of biology ili nije nimtungie sasa, ili kupima kwamba alielewa importance of biology. Mimi katika mtihani sitakiwi kutunga sitakiwi kutunga mention 5 importance of biology. Ninachotakiwa kumuuliza ili nigundue kwamba alielewa na nakumbuka ni kuanza na competency basis. Ndio maana naanza kama ule mfano wa swali nililoutoa, labda watoto wa form 1 wanalalamika biology haina faida kwao. Wewe ukiwa form 2 unaiteteaje biology ili siondolewe? Mtoto anasoma wa form 2, unaiteteaje biology ili siondolewe katika mtaala? Kwa sababu form 1 wanalalamika itoke, wewe unaiteteaje? Hapa sintibina, ina maana nitatakiwa tu kuelekeza umuhimu wa biology. Basi hapa ni umuhimu wa biology ni our daily life. Mtoto anaanza kushuka pointi anakuja kushuka importance of biology. Hiyo tunapima ni understanding. Kwa hiyo table of specification lazima ni consider kabla. Tena hii ndio kuconsider kabla hata hujaanza kutunga mtihani. Lengo la utunzi wa mtihani ni nini? Lengo la utunzi wa mtihani ni nini? Ni remembering, understanding, applying. Application zake. Still evaluation inaupima ujuzi. Creation mtoto ana uwezo wa kuunda. Mtoto ana uwezo wa kuunda. Swali nalitunga katika mfumo wa kumjengea mtoto. Je, ana uwezo wa kuunganisha doti na kuunda jambo lolote? Kwa hiyo kabla sijaanza kutunga mtihani wangu first, nianze na table of specification ili nijue mtihani huu na utunga kwa dhumuni lipi. Na utunga kwa dhumuni lipi? Na ni nini lengo la kutunga huu mtihani? Nikimshajua haya yote, nabeba naenda kwenye syllabus yangu. Syllabus unaniambia nini? Topiki zipi? Topiki hii hapa na topiki hii hapa. Ina vipindi vingapi topiki hii hapa na hii hapa? Ina vipindi hivi mwisho hapa. We school timetable unaniambiaje? Unaniambia vipi? Ina maana kwa topiki hii itakuwa imeshaishia mpaka wapi? Shafundishwa mpaka muda gani? Kumbe ndio hivyo na wewe format unaniambiaje mtihani wangu uwe na section ngapi na maswali mangapi na mgawanyiko wa max ni upi? Mgawanyiko wangu wa max ni huu hapa.
nashindwaje kutunga mtihani ambao uko katika viwango? Lazima mtihani wangu utoke katika engo zote za upimaji. Kwanza maswali ni mle maswali 10. Section ni zile, ugawaji wa marks ni ule. Maswali yana measure kweli, yana measure remembering, yana measure understanding, yana measure applying, application, yana measure evaluation, yana measure creation. Lazima mtihani wangu utoke katika viwango huo. Na hizo topic zote nilizozitunga zimefundishwa ndio ndani ya muda husika. Huo ndo mtihani wangu. Yes, ina maana mpaka hapo mimi nina uwezo wa kutunga mtihani wangu. Kipindi chetu cha leo kinafikia tamati. Asanteni kwa muda wenu. Asanteni kwa usikivu wenu. Mwenye swali, mwenye hoja, wote mnakaribishwa. Mimi ninaweza nikafahamu, ila wewe ukafahamu zaidi. Lete mawazo, tushare, tuchambue kwa pamoja, tupate kitu kilichonyooka kwa pamoja, kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu na taifa letu. Mungu awabariki. Karibuni.